Asante, jina langu naitwa Medri Kisanga, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Makongolosi Chunya. Lakini pia mwalimu wa kwaya Kiwete na kwaya mbalimbali ambazo nafundisha hapa nchini na hata nchi za nje. E Mungu wangu uliye muweza, ninakutafuta Baba, ninaja nawe. Ndiwe Mungu Baba uliye viumba vitu vyote vya dunia, vitu vyote hivi tunavyoviona na visivyoonekana. Ndiwe Mungu Baba uliye viumba vitu vyote vya dunia, vitu vyote hivi tunavyoviona na visivyoonekana. Hakika wewe ndiwe Mungu daima milele, mapambano yaendelea na vita ni vikali, bendera ya Yesu yapepea, tunasonga mbele, wala hatuogopi na haturudi nyuma, na mapambano bado yaendelea. Okay, swali la jepesi sana. Mara nyingi waimbaji wote ambao walivuma walihamia Dar es Salaam, lakini wewe kufanikiwa kwenda Dar es Salaam. Kwa nini? Dar es Salaam kwenda kihuduma, kutembea, kufanya kuishi kabisa. Yaani waimbaji wote wameenda kuishi kule, si unaona? Kwenda kuishi moja kwa moja kule. Sijajua, kila mtu na namna anavyokuwa ameitwa kwenye utumishi. Kwa sababu wako wengine wanasema ili ufanikiwe vizuri lazima uende Dar es Salaam. Ni kweli. Ni mitazamo, kwa sababu tunaweza tukatofautiana mitazamo pia na katika kuamini pia tuna tofautiana. Kwa nalo hilo sio ajabu. Najua hata Mbeya wako wengi tu waimbaji wamebaki. Kina watumishi wa Bwana kina Abi Udi Mishori na wengine wengi tu wako Mbeya. Na kazi inaendelea ya kumtumikia Mungu, kazi inaendelea. Okay. Amin. Okay, nataka kufahamu sasa Medri Kisanga. Nikupita kwenye mtandao sioni ngoma mpya, kwa maana kwamba Medri Kisanga umebaki kufundisha tu kwaya au naimba na tu, yani hatuoni update zozote kutoka kwa Medri Kisanga. Ni kweli changamoto nilionayo kwa sababu ya labda ya huduma, unakuta wakati fulani hata hatujaingia kwenye mambo haya kisasa zaidi, kwa sababu muda mwingi mwaka mzima mwaka kwa mwaka Januari hadi Disemba ni muda wote niko kwenye huduma. Kwa nadhani nayo hiyo ni changamoto, sijapata muda wa kukaa. Kwa utakuta asubuhi uko moja kwa moja kwenye huduma hadi jioni. Usiku kiingia saa 2 hadi saa 5 saa 6 ni kila siku kwa mwaka mzima. Kuna kuta mapumziko yangu ni kidogo sana, labda naweza kupumzika mwezi wa 12 tarehe 21 hivi. Labda mpaka tarehe 30 ndio nakuwa napata break kidogo. Nadhani changamoto kwangu ni hiyo, lakini albamu kadhaa zipo, japokuwa sasa sijahusika sana kuzipandisha mtandaoni, lakini albamu zipo kadhaa toka zile za mwanzo na mpya. Lakini nikisema mpya, bado ni karibu miaka 5 hivi toka nimeshuti, kwa sijashuti albamu zingine. Na hujaimba tena toka miaka 5? Nimeimba nyimbo, ziko studio, hata muda wa kwenda kufanya mixing na kufuatilia ili ziweze kwenda. Nani, muda sina, kwa sababu muda wote nazunguka kwenye huduma. Kwa nataka unaambie kwamba Medri Kisanga unakuwa na mialiko kutoka Januari mpaka Januari. Ndio maana yake hivyo. Yaani hata nikikutajia toka nilipoanza mwaka juzi, hiyo ni kwa mfano tu. Toka mwaka juzi nimekwenda mpaka hii mwaka jana imekuja mpaka saa hii. Saa hizi hapa nimeunga toka Januari tarehe 6 mpaka saa hii, hata sijapata break. Na Januari nilianza tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka Disemba tarehe 21. Kwa nadhani ni changamoto, lakini najua kuna muda wowote zitapatikana, kwa sababu hata nyimbo zingine ziko studio hata sijazishughulikia kuona kwamba niziweke hewani. Okay. Sababu ya ubize. Kwa maana unalikwa kwenda kuimba au pamoja na kuhubiri au ni kuimba tu? Huduma mbalimbali, iwe kuhubiri, kufundisha kwaya, kwenda kwenye mikutano ya injili, kwenda kwenye matamasha. Kwa ni shughuli mbalimbali za nani? Zote zinakuwa zimezunguka kwa mwaka mzima. Kwa kila mwezi, kila wiki nakuwa na huduma. Hivyo nakuta mpaka nimemaliza mwaka. Kwa hiyo kuna bia ratiba ya mwezi wa 4 imeshajaa tayari. Sio mwezi wa 4 tu, hata tukienda mpaka mwezi wa 7 mpaka, yani hapa naona break yangu ni mwezi wa 12.
msikilizaji anaitwa Medrick Shanga, mnasema mpotea, kumbe ndo kwanza na ana ratiba za kiuduka kuanzia Januari hadi Januari. Watu wengi wanasema Medrick Shanga amepotea, Medrick Shanga asikiki tena. Hapana. Tanzania ni kubwa na hivyo, kwa sababu unakuta unakuwa hapa nchini, unaenda nchi za nje huko Kenya, unaenda unarudi, unaenda tena nchi za nje hivyo. Tatizo ni kwamba eneo kwa eneo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kwa mtu kwamba tukagongana mahali fulani anafikiri labda tusipoonana anafikiri yani huyu mtu kija aliendaga wapi. Kumbe muda wote niko kwenye rotation. Kwa mfano kama sasa hivi nimetokea Ludewa, nimekuja Vwawa, sasa hivi niko hapa Ifungo kwenye mkutano, nikitoka hapa naelekea Njombe, nikitoka hapo hivyo ninarudi tena Ludewa. Kwa hivyo ni mizunguko mingi ya kiuhudua, kwa maana ratiba inakuwa imejaa booked mapema sana. Okay, labda yeah. Labda Medrick Shanga, kitu kana macho nataka nifahamu, wende wasikilizaji akifahamu Medrick Shanga, watu walikusikia unavuma, wajui lini ulianza kuimba, hebu tupe background yako kwa nyuma, itakuwa nzuri sana ili tuweze kuendelea mambo mengine. Asante. Kiutumishi nilianza kitambo, maana nimejifunza kupiga magitaa mwaka 78, nilikuwa naimba kwaya huko Makete. 78 maana hebu 78 sabini, yani sisi ndio tulikuwa naimba ile hata na kwaya kanisani, lakini pia hata chipkizi kule shuleni wakati tunaimba wakati wa vita vya Kagera, ukombozi kusini mwa Afrika. Yani hivyo mambo ya harakati yale nini. Kwa kulikuwa na vitu vingi wakati huo, mia toka hiyo 78, 84 nimehamia Kiwira, nimejiunga na kwaya ya vijana Kiwira, 86 nimejiunga na kwaya ya Kiwete. Ndio sasa hivi niko naendelea nayo mpaka sasa hivi. Kisha kwamba nafundisha Kiwete na kwaya mbalimbali, nafundisha hapa nchini, kila mkoa kuna kwaya. Karibu kila mikoa, unakuta mikoa mingine nyimbo kwa ya tano ngapi hivyo. Ulikuwa kijana mdogo sana kwa maana 1978 unapoanza kuimba hapo. Kwa maana ulikuwa kijana mdogo lakini bado sio mdogo kivile. Ulikuwa niweza kujifunza gitaa. Ulikuwa unasoma shule ya msingi au ukishamaliza? Nilikuwa nimeshaanza kusoma shule ya msingi. Na mwaka 81 kwa yangu imeimba mbele ya Mwalimu Nyerere wakati anazindua dayo kusini kati huko Burongo. Kwa hivyo yani kitambo nimeanza huduma hivyo, namshukuru Mungu amenipea neema hiyo. Bado naendelea kumtumikia Mungu ya. See, toka 1978 najaribu kupiga, ni miaka mingi sana. Kumbe kuna mengi sana ambayo unafahamu kwenye muziki wa gospel. Lakini yeah. Sasa watu wengi tulikufahamu kupitia Mungu Wangu. Before ya Mungu Wangu uliachiaga album kadhaa nyuma. Baada ya Mungu Wangu ilikuwepo, namshukuru Mungu, ile albamu ya kwanza kabla ya Mungu Wangu Uliye Muweza. Baada ya hapo ikafuata ile ya Pesa ni Maua. Baada ya hapo ikaja inayosema Mungu Anajibu Maombi, nimeimba na Pablo yule Mkongo. Ikaja inayosema Mungu Nibadilishie Jina. Ikaja nyingine nasema Walikusukuma Ili Uanguke, Mungu Akakutetea. Ndio hiyo ya 2010 na 2007 hivi. Ndio toleo la ambalo nimetoa kwa wakati huo. Baada ya hapo sijatoa nyingine, japokuwa ipo, nimerekodi, iko studio ni kwangu kule sasa. Ndio hivi. Okay, kwa jumla na album kama tano hivi toka 1978 hapo, karibia album tano. Kwenye za kwangu hizi ziko karibu tano sita. Ziko nilizoimba na kina na wadogo zangu wala kina Delina na Veronica. Albumu mbili. Ziko na hizi ambazo nimehudumu na kwaya ya Kiwete, albumu karibu sita, za video tatu. Hivyo. Yeah. Yes, nilikuwa napiga hesabu miaka 46 kwenye gospel. Nimepiga hapa hesabu. Ulianza kujifunza gitaa kwanza 1978 au ulianza kuimba? Kujifunza gitaa na kukaa kwenye kwaya toka wakati huo. Sio kujifunza tu kuimba, kwa sababu pale nyumbani mimi babu yangu alikuwa mwimbaji sana na yeye, na alikuwa anapiga kodi ya nini hivyo, yani alikuwa mwimbaji sana, na bibi yangu pia, na ambako mimi ndiko niko kulia. Wakati nimekulia kwa bibi yangu na mjomba yangu, yani mtoto wa bibi, wale watoto wa mwisho ndio alikuwa mwenyekiti wa vijana huko nyumbani. Kwa mara ya kwanza mtu mmoja alitoka Arusha, alikuwa kwenye kwaya zile za Arusha. Kisha narudi Makete, naambia bwana, siku hizi kanisani tunatumia magitaa. Tukabaki kushangaa. Magitaa yanapigwa kanisani? Basi ndio hivyo, kwanza kutafuta magitaa kule Diocese Blongwa, alafu
tafuta majita kwa hawa waliokuwa wanapiga hizi dance za mitani zamani, kulikuwa na dance fulani hivi za weekend zile zile weekend unakuta mtu ana kagitaa na ile manyanga anapiga nini ile music kwenye fence fulani za nyumba ya mtu, alafu watu wanatoa kiingilio hivyo. Kozi kachukuliwa zile gitaa ndio zikaanza kufundishwa, watu wakafundishwa zikaanza kupigwa gitaa kanisani hiyo miaka hiyo, naona. Kwa ni hivyo tukawa nimejifunza ile miaka na kaendelea kuimba kwaya shuleni na kanisani kwetu na nyumbani kwetu. Kwa sisi wote kwetu ni waimbaji, wote ni waimbaji. Yaani hata bibi yangu amekufa, akiwa na miaka karibu 120 naye alikuwa mwimbaji. Na tumeimba wote Ukinga na tumekuja kuimba wote Kiwira. Okay. Tukiwa na mashindano fulani kule Tukuyu mjini kwenye kanisa la Kiluseri, lakini bibi yangu ameimba mpaka anaaga dunia kwa mwimbaji tu. Okay, kwa nyumbani Makete bila shaka. Mimi Mkinga, kinasanga wa Kinga, huyu Mkinga kabisa Mapendero. Nyumbani ni Makete na nimezaliwa huko. Lakini nikatoka kule nikahama mwaka 83 nikahamia Tukuyu, Kiwira. Na 86 ndio nikahamia Tukuyu. Okay, msikilizaji anataka pia mfahamu Medrick Kisanga. Medrick Kisanga na sasa hivi kwa sababu unazunguka na unakutana na nyimbo nyingi sana. Kitu gani kimebadilika sana kwenye tungo za waimbaji? Yaani kuanzia kwenye melody kila kitu. Yaani mlivyokuwa mnaimba nyinyi nzi hizo ukilinganisha na kwa sasa muziki unavyoenda wa injili. Tungo kawaida ni kawaida kubadilika kwa sababu kuna namna ya uimbaji, ukiangalia kwaya zile za miaka ya 78, miaka ya 80, kija 80, 90, 90, 2000, 2000 mpaka na hii 20, mifumo ya uimbaji imebadilika. Kwa mfano mimi nakumbuka mwaka kulikuwa na step zile za miaka ile ya 80. Kuja kabla ya 90 hapa, hata si wakati tunaimba tulikataza hata kucheza step. Niwaambia huu unakanyaga tu mguu. Kwa sababu nini? Walikuwa naona kama kanisani tunataka kuhama twende kwenye watu wa mataifa. Hapo kipindicho sebene hazipigwi, bado hazijaanza kupigwa. Haya, zimekuja sebene, step nini, viduku nini. Kwa mambo mengi yanabadilika. Kuna vitu vingine kutokana na utandawazi. Ni changamoto sana kubadili mitindo ya kimaisha ama mitindo ya kimusic na nini, na kwa changamoto ila utofauti upo mkubwa sana. Na kwa nini kila majira yanapokuja watu wanasema bora kile cha nyuma kilikuwa kizuri kuliko hiki cha saizi? Kwa sababu ya ile tuseme utandawazi. Kwa vitu vingine vinakuja vinakuwa ni vigeni sana, vinaleta ukakasi kwenye jamii. Vinaleta ukakasi kwenye jamii ama kwenye imani za watu, vinaleta ukakasi. Sasa unaona bora wakati ule angalau kulikuwa na heshima na adabu katika uimbaji. Kwa nadhani ni kwa sababu ya mambo mageni. Nadhani pia hata tukienda miaka 30 ijayo wanaweza wakafikiri, watu wataanza kusema bora ya wakati ule ambao ndio tupo saa hizi. Inaweza kawezekana hiyo. Okay. Sababu hata hii music ya saa hizi ya kisasa hii ya waimbaji binafsi, tulipokuwa tukienda Kenya miaka ile ya 2000. Kienda kule tukikuta hivi wale vijana na namna na yani hivyo ule muonekano. Bora ulokole wa Tanzania bwana. Hii kitu. So, lakini saa hizi naona vitu, kwa sababu utamaduni huwa unaingiliana kwa namna fulani. Tunaposema utamaduni, lakini hata kwa mifumo hiyo ya kiimani. Naona lazima inakuwa na changamoto. Unaona kuna vitu vingine vinaweza kuzuiri. Unaona pale katikati ilikuwa watu wanakuja tu na nguo za ajabu ajabu kanisani, lakini kafika wakati watu wa kanisa wakaamka wakasema hiki sio cha kimungu, kwa nini tuje na vimini kanisani? Ukija na kimini unavishwa kanga hapo ndio uende ukakae kwenye kiti. Lakini naona ile kitu ilisaidia kuleta discipline katika katika namna moja au nyingine kwenye kwa habari ya utumishi. Na namna tunavyosogea machoni pa Bwana kuliko kuja na mavazi ya tofauti ya ajabu ajabu na hivyo na kadha wakadha. Sawa, kuna mtu alikuwa ananiambia enzi hizo Medrick Kisanga unavuma sana. Kuna mtu ananiambia Tichunya nzima ilikuwa inavaa style ya hoe nguo zile yale maswali makubwa yale mapana yale. Yaani kwamba Tichunya ukisikia yani ukitaka onekane mshambo usivae style ya nguo ya Medrick. Kuna ukweli katika hilo? Na tai ndefu sana. Kweli ni kwa sababu hata sisi kipindi hicho wakati kwaya ndio ina iko kwenye nani tulikuwa tunavaa tai ndefu na cross belt hizi nini. Hivyo unavaa tai ndefu mpaka magotini kule hivyo kwa kila jambo na wakati wake. Na suruali zile panapana alafu naipandishia tumboni kidogo. Ni sawa kwa sababu pia mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa fundi na Chunya tulikuja kwa ajili ya mambo ya ufundi. Na nimeshona hizo nguo zote toka hizo za zamani, kwa sababu toka mwaka 84 nilikuwa nashona pale Kiwira. Kwa hiyo hii mishono yote si mwanameka, sijui nini saba saba, sijui
Zembwera, hiyo mishono yote nimeshona, hata hizo bugalo hizo nimeshona sana toka toka Kiwira. Unaona? Kwa hata nilipo kwenda Chunya ilikuwa ni masuala ya ushonaji nini kwa hivyo kwa kama fundi angalau unajipendelea namna fulani kuonekana kwenye muonekano fulani. Chokoro mavazi mengi tumeshona na hata size ni designer tu. Muda mwingi japokuwa size nasimama kwa sababu muda mwingi nazunguka kwenye huduma kwa huwa si usiki sana na ushonaji labda kuwe na tenda kubwa. No, okay, manake ila kwa sasa una bado unavaa masuruali makubwa au ushaacha? Ah, hizo yani hata kutoka kwenye zile pana kuja kwenye hizi nyembamba hapo. Unaona hata ulivyouliza hivyo nimejiangalia kidogo mguuni. Suruali yangu hii ikajitofautisha na zile za wakati. Yaani kila ndio maana nasema kila jambo na wakati wake. Kuna vitu fulani huwa vinakulazimisha, yani kubadilika. Kwa mfano mimi kwenye maisha yangu sijawahi vaa jeans. Sijawahi. Na huwezi kuvaa. Sijawahi vaa jeans. Lakini kwenye hizi pana na nini ndio hivyo naenda nabadilika kidogo. Cadet angalau ni cadet ninayo moja tunayo yani inavaga tu kwenye kazi za hapa na pale sio kwenye huduma sivai cadet sivai. Okay, unakuwa unaona kama unamkosea Mungu au unakosa uhuru au inakuwaje? Hapana, yani ina namna fulani kwa sababu watu kiangalia mtumishi labda nikuulize, umeona hizo suruali za vijana sasa hivi wanaweka zip kule chini wanabana alafu kanakalia juu kidogo. Sasa mimi mtu mzima nikivaa ile kwa kweli siwezi. Na kwa watoto pia. Na watoto na wajukuu kwa inakuwa ni kuvaa hivyo. Inakuwa changamoto, hata siwezi. Ni okay sawa. Lakini sasa ongea yako inaonekana kama Kiswahili chako kinahamia Kikenya. Kupea nime yani wakati naongea nimegundua kwa maneno. Kuna kupea nini? Unafanya mikutano mara nyingi sana Kenya au mataifa gani labda ambao unafanya mikutano tofauti na Kenya? Maana kiswahili chako kina kule Kenya nimeenda mara nyingi zaidi, yani hata kila mwaka naenda mara mbili mara tatu na ninakuwa na kwaya kule nafundisha. Licha ya huduma ninakuwa ya kule Machakos kule Kisii. Na muda wote nafanya huduma hizo kutokea ukanda wa Mombasa mpaka kufika ukanda wa ziwa Victoria kule kule Kisii. Kwa muda mwingi nimezunguka sana sasa. Na muda mwingi hata Kikamba hicho naongea Kikisii kidogo, hata kusalimiana naweza. Kwa hiyo yani hata rafuzi saa nyingine kwa Kiswahili na nani kidogo hivi, yani sijui mazoea.